Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo mimi nimekuja na hoja wenzangu. Kuna mambo ambayo yanaendelea na sisi kama watu wazima tukikaa tutafunga mdomo, tunyamaza, tufanya makosa. Mimi nataka nikuulize wewe Dr. Mkeni, kule uliko, una kazi nyingine na huyu mtu alokupa hii kazi, wewe kila siku ufuatilie familia za ndugu zako. Manake mimi nitakwambia Joho ni ndugu zako. Wewe kwanza umri wako mkubwa, wewe ni mtu mzima. Iwezekani wewe uanze na siasa, udanganye kwenye siasa, usingizie masiasa, kisha uingie paka familia za watu, kuanza kuwatukania baba zao, kuanza kutoa stories za baba zao, kuanza kutoa stories za mama zao. Wewe mtu mmoja. Inafikia mpaka kutukana mama za watu. Yule mama Kulthum yuko mbele ya haki. Na mimi nakwambia kabisa Dr. Mkeni, sisi tuachekwa kwa sababu ya chuki zetu zilizo ndani ya roho zetu. Watu watucheka kwa sababu yule mtu wetu ambaye sisi tungempa nguvu, ndio huwa tuamuonyesha chuki, tuamuonyesha hasadi, tuamchukia, tuamuonyesha, tuamdhalilisha mbele za watu mpaka anakuwa si chochote. Ila mimi nitakwambia Dr. Mkeni, anayekupa data ya Joho, ya Abu Joho, ya mama yake, ya mama yake Abdul Swamad, ya marehemu Sharif Nasir, paka uje umtoe aibu mbele za watu, kuja kumsingizia mtu yuko mbele ya haki. Yule ni marehemu na ni kiongozi ambaye ndio ambaye ilikuwa ikitajwa Mombasa, anajulikana Sharif Nasir. Itakuwaje wewe uende ukakae kule London, sijui uko wapi kule, wewe wapewa madata za urongo, ukija kusambazia watu ukimtukanisha yule mke wake, kipenzi chake, roho yake, mama Nasim. Uje kusema Abdul Somad si mtoto wa Sharif Nasir, wewe sijui mtoto wa Kasha. Wewe una ushahidi? Una ushahidi wewe Mkeni? Tabia gani mtu mzima? Nilikuwa nikikufuatilia nikifikiri una maneno pengine ya kusema mazuri kuhusu vile tutakavyoendeleza wapwani. Kumbe utakuja, kumbe inaingia paka personal issues za watu. Wenda tafuta kila mtu mwenye kutoa audio, mwenye kutoa nini, ili hali umdhalilishe huyo Hassan Joho tu umdhalilishe. Basi kwa taarifa yako, hata Yusuf, hata Nabii Yusuf pia alitukanwa na ndugu zake, alidhalilishwa paka kupelekwa kuuawa, lakini Mwenyezi Mungu alimuokoa. Na huyu Joho mnayemtukana, ndio mimi nawaambia kwa taarifa yenu, atainuka na yuwapendwa sehemu zingine zote. Atainuka na atakuja kuwa rais. Na mimi nawaambia wale wanaosema ati ho sijui huna nafasi kwa Ruto, aliwaambia atakakuja kwa Ruto. Kwanza Ruto mwenyewe jua kucheka wewe mwenye kusema. Ikiwa Joho ni ndugu yako amchukia, yeye utamkumbatia vipi? Ikiwa Joho ni ndugu yako amchukia, yeye utamkumbatia vipi? Mbona tumekuwa watu ambao sisi yani tumekuwa kama mashetani? Mwacheni Joho yuatamba, Joho atakuwa. Na kisha mimi nawaambia, hata ukiwa na watoto wako ndani ya nyumba, vile utakavyowakumbatia kuonyesha mapenzi, ndio vile unavyoongeza nguvu za kufanya vizuri, kama ni masomo ama kukaa maisha mazuri. Lakini nyinyi, Joho ni mtoto wenu, ni mwanathi, lakini mwampiga vita kila mahali. What do you expect from him? Do you expect him to perform very well? Alikuwa yuko mbele ya ramani juu, lakini nyinyi ndio mwamvuta chini usiku na mchana. Mimi sijui kwanza hata unayezungumza Joho atakukona ukija kwa Ruto, sijui wewe una cheo gani. Tumeanza kukupigia wewe siasa toka huko nyuma, ikiwa Gharibu akajachukua pale Tononoka, tumekupigia siasa wewe ukitaka ukansela wewe. Hapo Joho yuko huko Kisauni bado yafuata MP, Joho akapita wewe ukaanguka. Amekuja amepita gavana, ameingia wewe ukaanguka. Amekuja amerudi gavana mara ya pili, wewe ukaanguka. Hujiulizi tu. Roho mbaya. Mwenyezi Mungu ubariki yule ambao roho yake imekunjua. Joho ataendelea kutamba na insha Allah biidhnillah one day is going to be the president of this country. Na mjue kuwa siasa sio kuwa ati leo ni itakuwa ni hivi, hapana. Mambo badilika. Huyo mnayemfikiria kuwa sijui amtaki, pengine yeye amtamani kama leo, yeye akushangaa wewe kama Joho ni ndugu yako na wewe wamfanya hivi, yeye mtu wakuja utamfanyaje? Acheni roho mbaya. Alafu kisha nawaambia, mkijua mtu amekosa fuateni alokosea, sio kwa sababu fulani yuko karibu ya fulani kwa hivyo mtampaka uchafu. Yule alokosea mfuateni.
Na wewe Dr. Mkeni pia utuambie watafuta nini kwa marehemu Sharif Nasir na familia yake. Inakufaa nini wewe? Inafaa nini wakazi wa Mombasa kwa kujenga hii Mombasa na pwani yetu, inawafaidi kitu gani? Wewe unakuona siku zote ukimsifu tu Aisha Jumwa, Aisha Jumwa, Aisha Jumwa. Nani alomkuza Aisha Jumwa mpaka kufika hapo alipo? Nani? Murtad yule nani? Wewe utamlinganisha Aisha Jumwa na Joho kila siku. Sijui nini, nini maneno mengi mengi ya kipuzipuzi. Watu washaamka, Joho atazunguka Mombasa na atazunguka Kenya nzima na inshallah biidhnillah tafaulu. Watu wekwa pamoja, watu waogonganishi, mnachekwa kule nje. Mnafanya tunadhalilishwa, tunaambua sisi hatuna maana, tukosana ndio wezo waingia kibara silimali zetu. Acheni urongo, hakuna kitu mnapigania. Mungekuwa genuine, mungekuwa nyinyi. Wewe kwanza, wewe Dr. Mkeni, wewe ni mtu mzima. Ingekuwa umeita watu wote pamoja, mkamuita Joho ni mtoto wenu. Mahali amekosea mngemuita, mkamwambia hapa uenda vibaya, tunataka uende hivi na hivi kama wazee. Umeona kwenda kwenye mtandao YouTube ukipokea pesa, ukitafuna pesa za YouTube, ukimchafua mtoto wa mwenzako, uona ndo raha, uona ndo furaha. Basi wajidhalilisha mwenyewe. Iko siku Joho yuenda kufika mahali ambapo utakuwa juliza alifikaje. Ni inshallah siku nzuri zaja, na sisi tumuombea Mungu. Kumbe mambo yenu umbea umbea tu, daku tuuna la maana huko uliko. Anayekutumia data mwambie ya kupeleka motoni, na ule mama na simu tafuta siku muombe msamaha, na uombe na Mwenyezi Mungu msamaha. Kwa nini kuita mtoto watu mwana haramu? Wewe ndio ulikuwa pale, ulikuwa catalyst. Akasha yuko mbele ya haki hawezi kujitetea. Mzee Sharif Nasir yuko mbele ya haki hawezi kujitetea. Fanya adabu yako huko na madata yako unayopewa. Alafu kisha pewa yangu niletee. Poga wewe.